Unaona ule karibu? Hebu rudia tena tena nimeipenda hiyo kwa mbona. Alikuwa anataka kugombea ujumbe wa Mzee Paul alikuwa anagombea ujumbe wa halmashauri kuu ya 5 wakati huo. Lakini mwezi ule ule alikuwa amemfanyia binti yake harusi. Alikuwa ameolewa na mtoto wa Mbowe. Mbowe Mzee Kaeli ni katika wanachama wa mwanzo wa 5 na waliotoa mapesa Moshi huko. Sasa harusi ya Mbowe, mtoto wa Mbowe na mtoto wa Bomani itakuwa harusi ya kawaida. Haiwezi kuwa kama harusi ya mtoto kama Said, sio? Itakuwa harusi kubwa. Na mzee Bomani kila mzee anapenda kumwoza binti yake, sio? Kafanya harusi kubwa, yenye sifa zake. Sasa huyu mjumbe mmoja katika kutaka kumwangusha mzee Bomani kwa huyu kabaila huyu hivi hivi akaitaja harusi kama kumweleza kama huyu kabaila, Sasa Paul akawa na mzee Bomani akawa ananyanyuka ili ajibu, si anataka ujumbe bwana. Nyerere mwenyekiti amekaa pale, yuko na damu Jubilee hapa, akamwambia Paul usijibu. Wallahi akamwambia hivi, usijibu, itafuteni tepu nani ndio Tanzania. Kamwambia usijibu hiyo. Kachukia kwa sababu anajua mchango wa Paul kuwa hakuchanikia kwenye siasa. Kaja kwenye 5 na hela zake. Kuna magazeti hapa sasa hivi yametoka hapa kwa Uingereza. Uingereza baada ya miaka 50 zile confidential, zile nyaraka za siri wanazoachia. Kuna jamaa ameniletea moja. Inaitwa Tanganyika Intelligence Gazette ya mwaka 52. Wanaandika mle. Watu wa special branch. Abdul Saeed ametoka Dar es Salaam, amekwenda Mwanza, kafanya mkutano wa siri. Hiyo 52 hiyo. Kafanya mkutano wa siri na Paul Bomani. Wanadhania Paul Bomani na Abdul Saeed mkutano wa siri tu kanazungumza nini? Hebu niambie nini? Watazungumza nini? Kumngoa Mwingereza tu. Halafu naendelea. Ningekuwa muda ninazo kwenye laptop yangu hapa. Na ameondoka Abdul peke yake anakwenda Uganda. Na nazo nyingi zo intelligence gazeti za special branch. Basi hali ndio imekuwa kama hii. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu wana historia wanatuambia kwamba chama cha 5 cha 5 CCM kijengwa na wanachama maskini sana. Ni ina ukweliana kutoka kwa wale ambao wanaeleza majority wengi walikuwa maskini. Lakini 5 walikuwa na matajiri wao ndio walikuwa kenesha mambo. Nitakwambia wakati wa 5 mwanzo kabisa pale kinaanza chama 29 alikuwa pomze Christ babake Abdul na Ali na Abasi. Yeye alikuwa afanya kazi railway na wakati ule alikuwa ni accounts clerk. Leo unaweza kuona kazi ndogo hiyo, ile kazi ile ukifanya Wahindi. Yeye alikuwa amesoma mpaka darasa la 6 wakati wa Ujerumani, akisema Kijerumani akisema na Kiingereza. Anakuwa na kazi anaendesha baskeli. Kitu kikubwa hicho. Leo utashanga hiyo miaka ya 20 hiyo. Na akifanya kazi pamoja na babu yangu. Babu yangu alikuwa katika local shed, foundry. Mfua vyuma. Yeye ndo akisaidia chama. Halafu kulikuweko na huyu Erika Fia. Yeye alikuwa na gazeti lake. Mtu kujuza vile vile Mganda alikuwa huyo. Alikuweko kuleko na Mzee Bin Sudi. Mzee Bin Sudi alikufanya kazi wapi? Alikuwa garment press yu. Lakini watu ambao wote wanajiweza. Sasa ilipokuja ile miaka 50 kina Abdul. Yuko Abdul anajiweza. Ndugu yake Ali anajiweza. Dosa anajiweza. Mzee Rupia ndio akawashinda wote hao. Rupia na Dosa ndio walikuwa watu wenye pesa zaidi. Maana fikiri wakati huo 50 Dosa anaendesha gari. Tena kijana miaka 28 na hiyo gari hakununua kwa pesa zake, gari kanunuliwa na babake mpya. Sio kama sisi tunanunua gari sasa nani. Kwa hiyo lakini na wananchi nao wanachangia ile sumni wanachangia. Kwa kuwa 5 na 5 ilijengwa na ni mkusanyo. Unajua hamasa za kudai uhuru ni tofauti na mchapata uhuru. Tofauti sana. Tofauti sana. Sio kama nimejibu vizuri swali lako? Swali nimejibu vizuri, lakini sasa kuna wanachama wa 5.
watu walikuwa wanajitolea. Sasa ule moyo wa kujitolea, ile tano spirit imekufa, haipo. Watu wanataka chama kiwalee wao, sio wao kile chama. Kila mtu akana hata mimi nitapata nini? Hata ile jezi ile ya kuhamasisha ile, kununua shilingi 10,000 nataka nipe bwana, nipe bwana, ninunue kitega na mimi kwa kuhamasisha bwana, nipe 10 hapo bwana. Unaona nyakati zimebadilika. Bwana ulizi na siasa bwana. Sawa, tunaendelea sana. Tuna basi.